Ishawahi kukutokea hii, unatembea, unakutana na mtu ambaye amevaa kiwakala, kwa hiyo anaweza akawa ni wakala labda wa ukahisi ni wakala wa M-Pesa, wa Airtel Money au Tigo Pesa, unaona? Akakupa ofa ambayo kwako wewe unaiona ni nzuri sana. Kwa mfano, anaweza akwambia Vodacom sasa hivi wana vifurushi labda, sijui labda kwa shilingi 1000 wanapewa GB 100 labda, eh? Anataka kuongea hichi kifurushi. Kwa hiyo ni ofa ambayo huwezi ukaikataa, sawa? Au anakuambia kwamba anataka kuongea vifurushi vya chuo, sawa? Najua watu wengi sana tunapenda vifurushi ambavyo vina gharama rahisi. Kwa hiyo kitu cha kwanza unachofanya ni kwamba unamkubalia, eh, bwana, hii ofa mimi naitaka. Kwa hiyo anakuambia sawa, sasa hii ofa tunafanyaje? Anakuambia naomba laini yako niiweke kwenye simu yangu hapa. Simu yangu mimi ina software ambayo hiyo software itatumika katika kukuunganisha wewe na hicho kifurushi. Sawa. Unakubali. Najua unakubali. Unampa simu. Sawa. Mnamaliza vizuri, anakuambia kwamba baada ya masaa 24 utapiga namba fulani, hicho kifurushi kitakuwa tayari. Sawa. Anaweza akakufanyia kabisa bure. He, unamuuliza vipi? Sikulipi? Anakuambia hapana, mimi Vodacom labda au Tigo au nini wananilipa kutokana na namna ambavyo naunganisha watu. Sawa, na mwenyewe unakubali, unasema hii ilikuwa dili nzuri. Sawa, kila mtu anaenda njia yake, lakini sasa baada ya saa moja unaanza kuona laini yako inatoa hela kwa wakala, inatoa na sio wewe unayetoa. Hapo ndo unajiuliza nini kinaendelea hapa, bila kujua kumbe ushaibiwa tayari. Sawa, sasa hii video leo hii nimekutana na mwasilika wa hii namna ambavyo wezi wanafanya uwizi. Nimekutana naye Twitter, sema sina screenshot hapa karibu. Sawa, lakini ishai kunitokea hii njia, mtu akaniomba hivyo hivyo simu. Sawa, alafu sema mimi sikuwa na hela kwenye account, kwa hiyo haikuweza kuniaffect. Lakini mwisho wa siku nimekuja kujifikiria ni namna gani ambavyo wizi unafanyika, nimekuja kujua mchezo wao wanaofanya, na ndo huu mchezo ambao tunaenda kuongelea leo hapa. Sawa, naitwa Silvanus, hii ni teknolojia 360. Kama utapenda unachokisikia, naomba usubscribe na like hii video kwa algorithm. Sawa, twende. Sasa kinachofanyika hapa ni kwamba yule mtu anakuomba laini yako aiweke kwenye simu yake. Sawa, lakini mara nyingi kwenye simu yake anakuwa na application ambayo hiyo application ameiandaa kwenye kutrack namba yako ya siri. Sawa, sasa hichi ndo ambacho anakifanya. Cha kwanza ataweka line kwenye simu yake, alafu atakupa ile simu, atakwambia aisee, kuunga hichi kifurushi labda kinahitaji uweke vocha ya buku. Sawa, siku zote mtu mwenye hela kwenye simu, sawa, atatamani kununua vocha hapo hapo kwenye simu yake. Sawa, yani utafikiria labda ufate vocha ya buku sijui sehemu gani pale ukanunue. Hapana, kama una laki tano kwenye simu, na hisi automatically utataka kununua hiyo vocha kutoka kwenye simu yako. Kwa hiyo utakachofanya ni kumwomba simu, mwambie ah, bwana, na hela kwenye simu, ngoja ninunue tu vocha hapa. Sawa, utanunua ile vocha. Ukinunua ile vocha, kumbuka message itakayotumwa kwa smartphone nyingi au hata simu za tochi nyingine ni kwamba ile message itakayotumwa itabakia kwenye simu moja kwa moja, na naamini ndivyo ambavyo simu yake itakuwa imeiset. Sawa, kipindi wewe unamrudishia simu yake, sawa, pale cha kwanza atakuwa ameshaona kiasi ambacho wewe unacho kwenye account. Sawa, kwa hiyo hiyo ni njia ya kwanza, ataona kiasi ambacho unacho kwenye account. Kwa mfano kama una laki tano tayari, atajua tayari una laki tano imebaki, unaona. Alafu kitu kingine ni kwamba huyu mtu kwenye simu yake ana software, sawa, ambayo inamuonesha namba ya siri. Kwa tayari huyu mtu ana namba ya siri tayari. Sawa, na wezi kama hawa tayari siku nyingi wanakuwa wana mawakala ambao wanawajua tayari, wana namba zao kichwani. Sawa, anaweza akatoa hela kwa wakala fulani. Mwisho wa siku sidhani kama ni unaweza ukamshika wakala kwamba hela yake ilitolewa sehemu fulani kirahisi, unaona. Sawa, kwa hiyo ni njia ya kwanza. Sawa, utakapomrudishia simu tu, sawa, cha kwanza ambacho atafanya ni kuweka ile namba, kuangalia salio. Akiona kuna hela nzuri, anaweka namba ya siri. Sawa, alafu ile hela anaweza akalipa kwa M-Pesa sehemu nyingine, au akaituma sehemu nyingine. Sawa, maana
message zinazofuata pia zitabakia kwenye simu yake. Kumbuka hilo, zitabakia kwenye simu yake, mwisho wa siku atakupa line tu akishamaliza kukuibia. Sawa. Hiyo ndio njia ya kwanza. Sawa. Ndio njia ya kwanza unaoibia watu. Sawa. Njia nyingine kama ana smart, sawa. Akiweka line yako pale ana ambacho anaweza kufanya ni kusajili labda umeweka namba ya siri tayari ameijua. Sawa. Anaweza taka sajili kwa M-Pesa, akaisajili namba yako kwa application ya M-Pesa pale pale, akaruhusu message zingie, akajiauthorize, sawa? Alafu wewe akakurudishia line yako, anaweza sikuibia hata hapo hapo. Lakini kumbuka akitembea na message ya M-Pesa anayo kwenye simu au application yote, kuna application ambazo zinaruhusu kufanya transaction bila line kuwepo kwenye simu kabisa. Kwa hiyo hiyo pia ni njia nyingine ambayo anaweza kuibia. Kwa mfano labda kaibiwa baada ya saa au masaa mawili na kashakurudishia line. Mara nyingi ndio itakuwa scenario ambayo anaenda kukuibia kwa hiyo njia. Kwa hiyo ni namna gani sasa ambayo unaweza kuchukua hatua ili kujiepusha na huu wizi wa aina hii? I say kwa M-Pesa, kwa jinsi M-Pesa Tigo Pesa zinavyofanya kazi. Sawa, kwa njia rahisi. Kwa yani hizi ni very secure kwa sababu aziko exposed sana kwenye web kiasi cha kwamba hackers tu wanaweza wakapita nayo kirahisi. Kwa at least ziko secure. Sawa. Lakini unavompa mtu access, yani unavompa mtu access ya line yako. Sawa. Tayari hapo huyo mtu umempa urahisi mzuri sana kukuibia. Kwa hiyo nakushauri siku zote aisee, chunga tamaa yako. Hata mtu akushawishi kujiunga na kifurushi gani au kuna ofa gani. Sawa, au GB gani mtu anakuambia. I say usishawishike kirahisi kabisa, na usikubali kutoa line yako kwenye simu hata siku moja. Sawa, kuweka kwenye line ya mtu mwingine, kwa sababu hiyo ndio njia rahisi ambayo watakuibia. I say mchezo kama huu upo sana mtaani. Kwa hiyo kama ulikuwa ujui na umejua sasa, unaweza kashare na watu wengine pia wakajua namna ambavyo watu wanafanya uwizi mtaani. Karibu sana, hii ni teknolojia 360. Bye.